nani kwake? Who are you to this lady? My last born child. Unajua na kigugumizi? Ndiyo. Do you know that she is a stutterer? Yeah. Iko nako. Tangu lini? From tangu since when? Kuzalika. Tangu kuzaliwa. Since birth. Tangu kuzalika. Aunt ni huyu. Yeah, you are aunt. You are aunt, yeah. Unamfahamu huyu? Do you know this lady? Ndiyo namfahamu. Shida yake ni unajua ni kigugumizi. Ndiyo ni kigugumizi. Do you understand? Do you know that she got this stuttering problem? Shida yake. Tangu utoto wake. Since childhood. Sasa angalia watu wa Perth. Now people of Perth. Sitaweka mikono juu yake. I'm not going to lay my hands on her. Nikiweka mikono juu yake. If I lay my hands on her. Kila mtu atataka na mimi nimwekee mikono. Everyone will want me to lay my hands on them. Yule mtu alisema sema neno tu. Because someone said just speak a word. Na mtumwa wangu atapona. My servant will be healed. Atajiwekea mikono mwenyewe kwenye mdomo. She's going to put the hand on the mouth. Halafu mimi nitazungumza sala fupi sana. And I'm just going to pray a short prayer. Na itafanya kigugumizi chote kiondoke sasa hivi wala sio kesho. And all this stuttering problem will be removed from now. Ili tujue Yesu mbele yake kila mlima na kilima vinashushwa. For us to understand that before Jesus every mountain and hill shall be made low. Weka mikono kwenye mdomo hivi. Put your hand on your mouth. Alafu ninaomba. Now I am praying. Kwa jina la Yesu Kristo. In the name of Jesus Christ. Kigugumizi. You stuttering. Nyamaza kimya. Be silenced now. Ondoka usirudi tena kwake. Be removed and never come back to her. Katika jina la Yesu. In the name of Jesus. Tuseme wote. Let amen. All say amen. Sasa angalia muujiza. Now see the miracle. My dear, you are free. No stammering, no stuttering forever. Amen. Dada wangu, leo umeponywa, hakuna tena kugumizi tena. Piga kelele kabisa, sema Yesu anaweza. Yesu anaweza. Ebu sema hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Tena. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Amen. Is this Jesus not wonderful? Oh Jesus, Yesu sio kushangaza. Jamani, Yesu sio mzuri. Isn't Jesus so good? Ebu sema maneno mengi kabisa mengine. You can now give a long story. Nafurahi sana kufunguliwa siku za leo. Niliishi na hii muda dipu kuzaliwa. Kwa leo najisikia huru. Nilikuwa najicomplain sometime. Kwa nini kuna hiki kukumizi. Napenda kusema na wenzangu lakini kukumizi kinanibana. Sina nguvu ya kusema. Lakini kwa siku za leo, namshukuru Mwenyezi Mungu sana.